akajamaa kanaonekana ni kachawi kweli. Yaani kila tukikakataa kenye kana lazimisha kutufuata ili madika turoge. Vipi, umekuelewa? Hakuna mtu aliyenielewa. Unaonekana unamwamini sana Bentley. Unatakiwa ufanye kitu. Ngoja mimi niende. Beni, nakuomba mara moja, kuna jambo nataka nikwambie. Kama nikutoka kwa ule mchawi sitaki. Amna, ni jambo jingine, njoo tu nikwambie. Sasa hivi ninachokihitaji ni kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, wale vijana walioingia kwenye ile nyumba, naomba ufute kumbukumbu za walezi na wazazi wao, wasikumbuke chochote kuhusu wale vijana. Na kingine, nilikuwa ninawaza kuhusu huyu mwanamke wangu. Natamani mfunge na yeye. Atakuja kuniharibia huyu. Kama unakumbuka kuna kitu nilikwambia kuhusu huyo mwanamke wako, basi kaa ukijua. Endapo utaamua kuachana naye, basi maisha yako yote yatazorota. Na kama utaamua kumfunga kupitia madawa, basi na mali zako zote zitafungwa. Na utaishi maisha magumu sana. Da. Tuache tu. Ila vipi kuhusu wa vijana? Naogopa kama taarifa zitasambaa kuhusu kuto kuonekana kwao. Kama zitafika serikalini, italeta taharuki kubwa sana. Na tatizo litakuwa kubwa. Naomba msaada wako. Kuhusu hilo mimi nitakusaidia. Nitazifunga akili za walezi wao na watu wote wanaofahamiana nao. Asante sana. Alafu, nilikuwa naomba jingine. Nakusikiliza. Mimi nilikuwa sitamani wale vijana wafe. Kwani hakuna uwezekano mwingine wa kuzuia ule mzimu?
Kumbuka yule mtu ameingia maagano ya damu. Pindi tu anapohitaji kunywa damu ya mtu, huwa anawavutia watu kwenda sehemu hiyo. Chakula chake ni damu. Na ili aweze kutoka kwenye hicho kifungo, ni la basi mganga, inatosha. Pole rafiki. Pole nini sasa? Naona hauko sawa kabisa. Kila mtu hayuko sawa. Au wewe unaona uko sawa? Yeah. Mimi niko sawa. Kwa sababu niko same salama. Sijaelewa. Unamaanisha nini kusema kwamba uko sehemu salama? Nikiwa karibu na wewe, nahisi faraja sana. Haijalishi napitia mangapi. Haya. RK. Naomba nikumbatie, nahisi baridi. Nipishe. Nataka niongee na mdogo wangu. Unajua kilichonileta. Kwa nini umekuja? Yaani na kwa nini unanichunguza? Nina ombi moja tu kwako. Alafu nitakuacha utaendelea na mwanaume wako. Nataka unipe mapenzi. Unaongea upumbavu gani wewe mwanaume?
Mimi siwezi kukupa mapenzi yangu hata kwa dawa. Mwanaume mchafu wewe. Narudia tena. Utanipa mapenzi au hunipi? Sikupi kwa herufi kubwa. Naona sasa ushakolea kwenye penzi la mlokore. Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho ushasahau. Wewe ulikuwa ni mpenzi wangu na hakuna nisichokijua kwako. Nilikuwa mpenzi wako ila sio kwa sasa. Hivi unakumbuka uliniambia kuwa hunipendi kabisa na nisikuzoe. Kisa tu yule mwanamke wako mrembo. Ndiyo nakumbuka. Ben, usinikasirishi. Niache nimpende anayestahili kupendwa na mimi. Wewe kumbe hujanielewa eh? Mimi ninachohitaji ni mapenzi. Yaani unipe tupeane, baada ya hapo kama tutaendelea maisha yetu. Yaani siwezi kufanya huo upumbavu. Tafadhali ondoka. Sasa sikia nikwambie. Alakea hapo alipo. Anajua mimi naye ni mtu na kaka yake. Na wewe ndio ulimwambia hivyo. Sasa ukitaka siku ni Mungu. Niache nipite katikati. Tafadhali, naomba usiwe hivyo, sio vizuri. Unajua nimetukia tu kumpenda lakini. Alafu sijajua mpaka saizi kama yuko tayari kuwa na mimi. Na akija kigundua kuwa kama mimi na yeye tulishawahi kuwa wapenzi, atanizarau sana. Please, naomba usiniharibie. Mimi wala sina nia kukuharibia. Kama ukikubali kunipa, sitamwambia mtu yoyote. Itaendelea kubaki ni siri yetu. Yaani ndugu yangu, mimi nisiseme uongo. Hapa mwenzako mshipo wakali umenisimama shua. Kwa sababu kifo cha yule dada Naima, kabinti kazuri na kawigi kake, maskini akapitiwa shua. Hebu kuwa serious basi na wewe. Sikia nikwambie. Yaani hapa tufanye juu chini, tupate njia kutoka hapa. La sivyo, tutaendelea kuisha wote. Hilo ninalo limaanisha. Alafu na wewe. Nakuona upo karibu na Arake. Nitakukuta jambo. Unazungumzia mambo ya Arake. Unajua bana. Sio Bendy.
Uko sawa? Daniel, nakuomba mara moja. Vipi, kuna nini? Nimepata njia ya kutoka hapa. Ile namba iliyonipigia siku ile amepiga tena, amesema kwamba ili tuweze kutoka hapa salama inabidi tuondoke wanne wanne, yaani wanawake wawili, wanaume wawili, halafu wakati wa kuondoka hakuna mtu kupiga kelele wala kugeuka nyuma. Nenda kawaambie mimi naenda kumchukua Epi tuondoke. Sawa. Sasa yule mtu ambaye alimpigia simu mara ya kwanza amempigia tena, amempatia njia ya kutoka huko ndani. Amesemaje? Amesema kwamba tunatakiwa tutoke watu wanne wanne. Tena tunapotoka huko ndani hatutakiwi kugeuka nyuma na wala kupiga kelele. Sikilizeni. Nimepambana kadri ya uwezo wangu, hatimaye nimepata njia sisi kutoka hapa. Sasa basi, mnapaswa kunisikiliza mimi. Nitachagua nani ataanza na ni nani atafuatia. Ewa, wewe ni shujaa wetu.